na mtazamaji kwa kuendelea kukaa kwenye anga pana. Nazungumzia TV Magharibi kwa kuhakikisha kwamba hapa ndipo maanake tunakwenda kuzungumza spoti, na leo nimekuja na makamanda wawili ambao wanakwenda kuhakikisha kwamba tunapanua ama tunazungumza kuhusiana na masuala ya spoti ambayo yamejiri wiki nzima. Tunazungumzia kuanzia Jumamosi, Jumapili na vile vile ambayo ilitendeka hiyo jana na vile vile ambayo yanazidi kutendeka hivi sasa. Upande wangu wa kushoto, kocha anajielewa Oscar Wesonga. Cyrus Chivusha, Liverpool man. Liverpool man. Yaani kamanda mmoja ambaye anaongoza Liverpool. Ah, niite King Ken ndiye ambaye tutakwenda kuhakikisha kwamba tunapaa vizuri na tunadafua ama tunazungumzia masuala ya spoti ambayo imeweza kujina habari ambayo inashuka. Ni kwamba Spurs wameweza kumshusha ama wameweza kumkata kalamu. Nazungumzia Nuno Espirito Santo baada ya muda mfupi tu. Nazungumzia Messi minne. Ameweza kupigwa kalamu baada ya aliyekuwa kocha wa Spurs, nazungumzia Mauricio Pochettino, vile vile kupigwa kalamu. Tottenham Hotspur kulikoni? Changia kupitia pande za Facebook ya TV Magharibi, tuzungumzie alafu tutakuwa na kusoma kikamanda, si ndio? Wacha turejee humu chini pale ambapo Shujaa waliweza kufanya hiyo jana kweli, wakitumia nafasi ya mashabiki kwa kuwika kweli kweli kwa kupiga Mjerumani. Alama 17 kwa 5. Jifuzia. Shujaa anaashiria nini? Mimi kwangu kwa upande wa raga, mimi nawapatia kongole. Juu ukiangalia huko nyuma kina Kayange walikuwa tulikuwa na tunapepea kiraga, lakini tukafika mahali tukaanza kufifia kidogo. Iko kama huko nyuma tulikuwa na cricket. Tulikuwa tunapepea South Africa ilikuwa inatulemea, lakini tulikuwa tunaenda kila saa tunacheza 7s 15 aside, 7s aside. Tukikuwa huko Malaysia nini? Hizi Ujerumani, England, Spain zinatulemea. Lakini mimi kwangu jana kama Mkenya niko na raha, nimejifunia kwa Mkenya na mimi nasema 7s raga tuko mbele. Mimi sioni kiubaya, lakini tena mimi nasema waendelee mazoezi muhimu, maandalizi muhimu. Vile wanafanya hivyo mimi kwangu nasema ni raha sana, nasema pongezi kwa raga. Sina lingine la kuzungumzia kwa upande wa raga. Chifu amesema kwamba hana lingine la kuzungumzia bali ni kuwasifu wanaraga wetu saba ambao wanapiga, walihakikisha kwamba wanakuja na kikombe ya 23. Ilikuwa ni mchezo wa makala 23. Na wakahakikisha kwamba wanamlabua kiukweli Mjerumani. Oscar Wesonga. Kumpiga Mjerumani inaashiria nini aswa kwa raga ya humu nchini? Raga ya humu nchini, mimi chenye naweza sema Shujaa ni kikosi ambacho kipo imara kila wakati, na kimeweza kufanya vyema, sio ya weekend tu peke yake, bali ni kila wakati wanapojituma. Manake unajua, na pia kitu kingine walitumia ile tunaita home advantage, ambapo wako Kenya na mtu kama amekuja kwako, yani sisi kwenye nchi za Afrika tunachukulia ile kasumba kuwa lazima utajikakamua. Walijikakamua, manake hizi mechi zilimwananga hapo Jumamosi, ambapo mechi mingi zilipigwa. Sasa lakini wale wana chip wale wasiozidi miaka 20 nao waliweza kwenda na magunia la mbao iliwageuka baadaye almaarufu chipu. Wale walienda pale na magunia ambao kazi yao ilikuwa kupokezwa na mbao, lakini Shujaa nao kabeba bendera ya Kenya. Ilikuwa pamba safi, manake licha kuwa Kenya kiujumla masuala ya kiruji ya kidogo watu wapendi kuzungumzia. Maana unajua watu wengi wanapenda kuzungumzia soka na kikenya ni wakati mpya pia tuanze sasa kutizama kimasuala mbio iweko kama kipaumbele. Kipawa pili kuwe raga, kipawa tatu kuwe volleyball. Staji hata tuweke hapo soka. Maanake soka, unapotaja soka ya timu ya taifa ni machozi. Na sisi kila wakati hatutaki kulia. Ilikuwa pamba safi. Na sisi wenyewe hata wasusa na Wakenya tulijivunia. Manake ilikuwa hapa njini. Na wanasema mwenyeji njoo, mwenyeji hapo. Na labda tu Chivus ya, wakati ambapo raga ya saba wanasidi kutangaza ya kwamba Kenya tupo. Na labda tu ingekuwa ni wewe kimtazamo wako. Raga saba inafaa waongeze wapi, wapunguze wapi? Mimi kwangu raga saba Kenya tuko sawa. Ni ile tu mimi nasema kuwa waendelee kuscout vijana. Waendelee kuwapea mazoezi, hasa ujue shida kwanza shule zilifungwa. Na ujue watoto wa raga wengi ama wachezaji wengi walikuwa wanatoka katika hizi shule za upili, universities. Lakini vile corona tena ilikuja, vitu zikakuwa tight kabisa. Lakini mimi kwa msingi ama kitu kikubwa ya msingi nasema coaches na wale wenye wanaandaa maandalizi, uanze sasa tena kuscout vijana wa saizi. Uwanja mimi niliona rais akafungua chanjo, watu walipata. So raka mimi nasema
watu waanze kujitahidi, alafu waanze scouting, vijana wakuje chipukizi, ili hao wazee pia wakitoka tukue na vijana wenye wanashikilia. Alafu hata achana na 7s peke yake, tuko na 15. 15 kila saa tunaenda tunalabuliwa. Tunaenda tunalabuliwa. So pia nataka vile hii 7 imeshika hivi wakuje na 15 sites pia, ili tukiweka hiyo moto na tuende na hiyo anthem, nasema itakuwa sawa kabisa. Ashasema chifu si kwamba itakuwa sawa sana kama serikali itakuwa inazingatia na kuweka mambo ikae freshi. Kiukweli raga itakuwa inavuma kweli kweli humu nchini. Wacha tupae tuangalie KPL matokeo ambayo iliweza kupigwa weekendi. Yaani nazungumzia weekendi mzima, niliona wengine wakipigwa 6-0. Nazungumzia Kariobangi Sharks ambao waliuika kweli kweli. Bandari iliweza kuwapiga Talanta magoli 3-0, inaashiria nini? Peke yake tu. Unajua Bandari wale ni mwana Bandari ambaye hapo huyo ni msafiri aliye bandarini. Hako bandarini. Sasa Bandari kwa yale matokeo, alafu pia angalia mkufunzi wake. Ni Kasambungo ambaye amekuwa kwa hii sekta ya KPL, hatujashtuka bado. Na kisha Talanta pia si mrule out, lakini bado ndio anashika ule uzoefu. Kenyatta ndio amekuwa pale, lakini kujipanga kwanza kwa KPL wametoka NSL, ndio kidogo tu, lakini watakuwa sawa. Watakuwa sawa. Ashazungumza Mathare United. Walipigwa kadi nyekundu baada ya beki wao kufanya makosa. Na Kariobangi Sharks yake Nick Mwendwa ikafanya kweli kwa kupiga mtu magoli 6-0 peke yake. Na inaashiria nini? Inaashiria 6 si peke yake. 6 si peke yake vile mwenzangu anasema. 6 ni mabao mengine mengi sana kabisa katika ulingo wa mchezo kama football. Ama ujue mimi nimekuwa kila sana sema kama coach, mtu amepata yellow, amepata red card, kama wewe technical bench umekaa, unajua nikitoa mchezaji A nitaweka B atanishikia kiungo, ama goalkeeper ama midfielder ama striker akipata, lazima nijue nikitoa huyu nitaunganisha. Lakini sasa yeye akalegea tu. Nao Sharks walikuwa wanaleta mashambulizi kabisa, na uchu wao ndio uliwafanya wakapata huo uongozi. Mimi nimeona kilabu mingi wachezaji wengi wakipata pena nini hizo card, red card, yellow card, lakini unaona wanashika mchezo, wanarudi kwa mchezo wanajikaa hapo kwa mpira, wanasema let us concentrate. Concentration ya hii ndio iliwauza kabisa, ndio Sharks wakapata uwezo. Ndio mimi nasema kila saa kama coach lazima ujue ukienda kwa game lazima vitu vingapi vitatu. Yellow card itapatikana, red card ama upigwe ama udraw. Sasa inatakana kama coach lazima uset mind zako. Ukifika hapo ujue mtu fulani, je, hata unaweza fika kwa uwanja hajapata red card, fatiki na mshipa. Ama hata kidogo tu na majeruhi na utafanyaje? Lazima ukue na mtu mwenye huyu akitoka niweke mtu fulani. Hilo tu ndio nazozungumza. Oscar Wesonga, hii Kariobangi Sharks tuliweza kuwaweka wachezaji wengi sana katika timu ya taifa. Lakini kiukweli waliboronga. Hiyo jana ni nini aswa wanasidi kutangaza katika timu katika soka tu ya humu nchini? Mimi chenye naweza sema Kariobangi Sharks ni timu ndogo. Kitu cha kwanza kimimi ni timu ndogo, na ni timu ambayo bado mimi sijaitambua kama kuiweka kama mwanamvinyo. Niche kwamba iliweza kumpiga mtu magoli 6-0. Hapa bado hiyo ni moto na karatasi. Kwa sababu gani? Lakini mpinzani ashatoa ndani. Ametoa ndani, lakini tunaangalia mpinzani ni nani. Hawa Sharks hawa mechi ya juzi walifanyaje? Una matokeo sio swali nyoroshwa. Sharks ni timu ambayo ikiamka asubuhi inakuokota, lakini ni timu ambayo tumeizoea, ambapo angalia ya Ken. Umesema vizuri, kuna baadhi ya wachezaji waliotoka pale Sharks wakawakilisha kwenye nchi yetu ya taifa. Walichezaji waliburura. Kwa sababu gani? Mimi nakumbuka mshambulizi wao ule aliyetinga zake Ethiopia. Jina tu ndio limemtoka, lakini yule alipoondoka kwenye Sharks kabaki ni kama haina uzima. Kwa sababu gani? Unajua Sharks ni kama wanajificha ficha. Umesema wako chini ya umbrella ya mtu mwingine, ambapo mimi siwezi mtaja. Unajua kama ni mmiliki, mmiliki unatajwa na mali yako. Tajwa na mali. Kumbusha maskini anatajwa na watoto wake. Na watoto wake tajiri na mali. Na mali. Watasema gari ngapi watoto wangapi. Tuzungumzie KCB dhidi ya Polisi, ambapo KCB iliweza kupiga Polisi magoli 2-1. Polisi aliingia kwa ligi akiwa na mabunduki ya kutosha. Ukiangalia NSL alikuwa anafanya vizuri. Ameingia ligi ya pesa, anaanza kuzuazua, nikana kwamba anaanza kutafuta tena NSL. Inatangaza nini? Lakini ujue hii timu ya wanabengi
angalia la season walimaliza nambari ngapi? Nambari ya pili. Nambari ya pili. Naam. Sasa ujue timu iko sawa. Na walikuwa wanabania kukua kwa ligi namba moja. Waliteresa kidogo tu. So unaona? Sasa hiyo timu iko na hiyo uchu na iko formed kabisa. Wanapolize walikuja na bunduki zao lakini sikawarudia. Kumbe hawa na bengi wamefaa bulletproof. Ukienda vita lazima ujue nitalenga wapi. Macho, kifua ama mguu. Sasa hao walijua hao ni wanapolisi wameshajiwekea silaha. Sisi nasi tukiingia kwa mchezo hapa lazima tuchukue na bulletproof. Hapo wakajikinga waka at the end of the game wakakuwa kwa sawa. Sasa ni ile tu kumaanisha hawa pia vile leo okay, football ni changes kila saa. Leo gongwa kesho shinda game 3 draw. Hivyo hata kama wameshindwa jana mimi sioni ni mbaya. Game ingali league ndio imeanza changa kabisa. Changa kabisa kwangu. Oscar Wesonga, Gor Mahia Sofapaka, Gor Mahia akafuna ushindi wa goli 1-0. Na ilicha ya kwamba Gor Mahia ana mkono ana mechi moja mkononi. Na ukiangalia yupo juu ya jedwali. Anakaa vizuri kwa sasa. Amekaa vizuri. Anatangaza nini? Maraka ni bingwa kwa mara 20. Anatangaza nini? Gor Mahia ni jina kubwa. Gor Mahia anatangaza kuwa amerudi. Msimu jana ilimtatiza kwa sababu gani? Hako amejipangilia vizuri. Lakini msimu jana Gor Mahia aliduazwa. Aliona mulimuli. Msimu huu mimi ninakwambia hivi, kama iwapo Gor Mahia atashinda mechi zake kama tuseme mechi zake 8 za kwanza. Itakuwa kiashirio kuwa Gor Mahia ataibuka na ushindi wa hili. Kwa sababu mimi namjua Gor Mahia. Na Gor Mahia anaposhinda tunaangalia pia AFC Leopards yako wapi. Najua utafika hapo. Unaona? Ndio maana yake mimi wasishtushwe. Gor Mahia alipocheza mechi ya kwanza na kumpiga mwana alimpiga nani? Gor Mahia na Sofapaka. Unajua mimi Sofapaka huwa kila wakati inaniangusha. Juzi ilipokuja hapa Asudi ilitoka sare ya 0-0. Na rais wao Eric Aleko ambaye akona mpangilio mzuri alisema kuwa isema kitu chochote mimi nitakupa bora unipatie matokeo. Kwa sababu tukiangalia ile kauli nyingine yeye ndiye alisema kuwa ni wakati mwafaka serikali tupatie nini? Shamba. Alafu timu zifanye nini? Zijenge viwanja. Kwa sababu gani? Inaonyesha kuwa akona michuzi. Na amejipanga. Gor Mahia inazungumza inakuja na Sofapaka wanaendelea kuzuazua. Maanake Sofapaka ni timu kubwa. Walibukia mwaka 2010 napo mara ya kwanza kwenye ligi, wakanyakua ligi. Lakini waliponyakua hiyo ligi wakarudi kizizini. Alafu nikizungumzia kidogo hapo kwa Gor Mahia msimu uliopita, waliboronga juu management pia ilikuwa inawatatiza last season. Wakaanza kuuza wachezaji, payment zikakuwa mbaya, nini wachezaji wakaanza kutoka. Lakini msimu huu vyombo vya dola watu wamewalaumu Gor Mahia mko wapi? Sisi tunajua wana mvinyo Gor Mahia FC. FC Leopards pia sisi tunashangaa katika mkoa wa Magharibi ili kufia wapi. Maandalizi tu kila saa wanatoa hii kikosi. Wewe kama umekuja kusema kwamba umeanzia form 1 kufunza watoto. Ukifika form 3 unajua hii class huu mwaka itashinda mtihani vizuri. Lakini ukifika mahali wanakupeleka kwa shule yenye unaanzia ukisema mtoto anakuambia ba ni ngumu. Sasa FC nao pia wanakuja mahali wachezaji wa huu msimu angalia. Tukifika next season wachezaji karibu half of them wameenda. Sasa hiyo ndio inaleta kila saa timu inaboronga, hii timu inaboronga. Compatibility ya wachezaji, communication inapotea. Sasa vile sasa hii Gor Mahia wamekuja, mimi nawaambia sawa, wacha wakuje wacheze game yao tunaangalia vile wanapo. Unapozungumzia Gor Mahia lazima pia umgusie shemeji wake. Licha ya kwamba shemeji aliweza kupigwa mabusu mawili na Ulinzi Stars. Inaashiria nini kwa manake Silepa tulikuwa tunatarajia kwamba hii msimu angekuwa anaanza kwa mioto kwa sababu ukiangalia msimu ambao ilitamatika AFC aliwasha moto alikwenda kuzima wakati ambapo ligi ilikuwa inatamatika na hii msimu ameweza kuanza kwa kipigo cha magoli 2-0. Mimi nilichojeneza zungumzia upande wa AFC Leopards kidogo naona sitaja mkufunzi manake kipigo kubwa la AFC Leopards. Unajua AFC Leopards kwa sasa kikosi chao hakifiki zaidi ya wachezaji 18 wenye ambao wanashiriki ligi kuu ya humu nchini, unaona? Hiyo ni pigo manake inaonyesha kuwa walitumia wachezaji ibukavu, unaona? Sasa ni wakati muhimu ambapo Tom Juma ambaye ni naibu mkufunzi mkuu alisema kuwa wana ombi la FIFA kuachilia manake wapate sajili ya wachezaji zaidi ya 6. Juzi tumemwona Makwata akitoka akitinga zake polisi.
Luiz. Kwa sababu gani? Mapata alikuwa anataka arejee pale FC Leopard. Akina Clifton Mihezo. Alikuwa anataka arejee pale. Lakini zile vikwazo ndo bado zinaumiza. Lakini Chingwa kijipanga vizuri. Alafu mimi napenda nikisikia Chingwa nisikie Kogelo. Hadi zile mbwembwe dada. Mpira inakuwa tamu. Mpira inakuwa tamu zaidi, yani inakuwa kitu ya kulamba zaidi. Tukiangalia kwenye jedwali, Bandari anaongoza kwa alama 4. Anafuatwa na Kagamega Homeboys alama 4, Gor Mahia alama 4, Kariobangi Sharks alama 3. Licha ya kwamba ukiangalia Bandari amepoteza mechi moja kati ya mechi 5 ambayo ameweza kupiga. Na Kagamega Homeboys hajaweza kupoteza mechi 4, ameweza kupata ushindi yote. Gor Mahia vile vile hajapoteza mechi hata moja, licha ya kwamba ana moja mkononi na vile vile Kagamega Homeboys ana moja mkononi. AFC Leopard wanaulizia AFC Leopard yupo wapi? AFC yupo nafasi ya 12 na ameweza kupoteza mechi 3 akipiga sare moja na kushinda mechi moja. Matukio inakaaje? Mimi kwangu naona mwanzo ni mbaya kabisa. Lakini huo tunasema heri mwisho. Wameanza vibaya, kwangu nasema watachukumbua. Liki ndio imeanza, unaweza anza vibaya katikati ugumu, lakini mwisho wake watu wakaleta wakasherekea matunda. Mimi kwangu kiimani nataka vile mwenzangu Osika amesema, tunataka tusikia hapo mwana Mvinyo Taska, Romaya, FC, EKCB wagongane huko juu. Hiyo ndio mbwembwe ya ligi tutakuwa kila saa. Mtu ukisikia FC iko wapi, tunaingia. Hivyo maandalizi tu, mimi narudi kwa timu ya AFC Leopards kuwa wajiorganize. Hata kama kuna vikwazo zipo, ni sawa, wako na timu, wako na wachezaji wenye wao po saizi kambini. Wacha wawatumie. Juu unasema ulicho nacho mkononi ndicho chako. Yeah, yeah, yeah. Unaona, tumia ile silaha. Unaona, unaweza kuwa na vitu mingi lakini you don't know how to use your tool. Unaona? So hata kama ni nini, wacha watumie wachezaji wake vizuri, then tutapata matunda. Can you labda tu nizungumze kwenye hili jedwali? Wacha nikwambie timu ambayo itabaki hapo mpaka mwisho. Bandari hata maliza wa kwanza, yani Bandari hata anaweza maliza kama wa pili wa tatu. Kagamega Homeboys mtoa hapo, Gor Mahia ako sawa, Kariobangi Sharks mtoa hapo, Nairobi Citizens mtoa hapo, Ulinzi Stars mtoa hapo. Unaona KCB yuko nambari ya 7, kisha kuja uangalie Mwana FC Leopards yuko nambari 12, kisha muangalie Mwana Mvinyo yuko nambari ya 13. Mwana Mvinyo FC Sofapaka na KCB watakuja hapo mbele. Watasonga. Ndio maana yake hao watu wengine kama Kagamega Homeboys ni timu nzuri, lakini ni timu nzuri ambayo inatoka hapa Kagamega na ijua. Ikiongoza pale na boss wao Toto, ambaye kwa sasa wako na mkufunzi mpya bwana Mwalala. Najua, lakini pale ile joto la kustahimili hapo mbele hawawezi. Unaona? Ndio maana nikakwambia FC Leopards, Gor Mahia, Taska, KCB na Bandari wataendelea kusumbua. Kidogo watasumbuliwa. Sawa. Wacha tusonge mbele tuangalie masala ya viwanja vya humu nchini, ambapo kiwanja cha Nyayo kimesemekana kwamba uenda. Si uenda. Shoka ndo vile. Shida iko wapi? Kani tulikosea wapi? Mimi kuna wakati mimi, unajua wakati ambapo mimi nimekaa kama sina kazi yoyote, na mimi napenda soka. Napenda masuala ya sports sana. Nakaa pale, nilikaa chini siku moja nikaangalia the best stadium in Africa. Nikapata viwanja 10. Kwa hizo 10 viwanja 6 zinatoka Afrika Kusini, South Africa. Wale wana senti. Mimi niliangalia Kenya. Nikaangalia Kenya, mpaka saizi bado naangalia Kenya. Hatuko pale lakini. Na nikashangaza juzi hivi hizo unajua umesema ni shoka. Labda ishaanguka. Jiwe ndio vile. Washanguka Cyrus. Tuko hapa sisi. Wamesema sisi Kenya hatuna viwanja. Hatuna kabisa juu hata wewe unakumbuka 2018-17 tulikuwa tunataka tuandaliwe chipukizi. Olimpiki ya chipukizi, lakini scouts vile walikuja kutembea wakaona Kenya tuko ready kabisa. Alafu tena kitu kinatuangusha viongozi wetu. Nyinyi mlisikia serikali yenye ipo mpaka saa hizi ilisema kila kaunti inatengenezwa kiwanja. Kama viwanja vya stadium kama hiyo Nyayo na zingine hazitengenezwi, ukifika Mombasa hazitengenezwi. Je, tutafanya namna gani? Juzi mimi napongeza Waparanya kung'ang'ana kwake. Unaona? Tungekuwa na magavana kama au pia tungesema afadhali. South Africa imepelekwa huko World Cup mara moja. Mpira sa ligi zimechezwa huko. Rugby imechezwa huko. Jua nini? Government, organization ya government wanawaleta, lakini sisi tulikuja tukiangalia organization ya mpira ya KFF ya Kenya hapa inaboronga, tukiingia kwa uongozi wa Kenya unaboronga. So wale hata
wenye wanakuja kuegeza pia wanashangaa. Sasa tunapeleka wapi? Shida ya Kenya ufisadi. Ufisadi ukiisha kwa viongozi, sasa waangalia hapa soon, hapa kiwanjani, hapa tu juu Kandui stadium itaisha lini? Umewahi tembea huko kama wewe mwana sport? Mimi nimewahi tembea huko, wakasema billions of money zimetumika hapa, lakini uwanja ni kama sasa unashangaa hii ni barabara ama ni uwanja? Ufisadi. Lakini ukikwambia pesa zenye zimeingia kwa hiyo uwanja, utashindwa huu uwanja utaisha lini? Na huu uwanja utachezewa na nani? FC Leopards iko na uwanja? Haina. That's the thing. Unaona? Na timu ya magharibi, kutoka magharibi kama FC Leopards haina uwanja. Gor Mahia haina uwanja. Gor Mahia haina uwanja. Tunataka tufanye namna gani kama Kenya? Mimi nasema tu uongozi na viongozi wenye wako huko mbele waangalie je. Lakini walizungumza kwamba tutengeneze angalau, unajua walisema kwamba uwanja yenyewe haina fiti. Ndio. Wakasema kwamba waje tutengeneze kiti pale angalau yenye inaweza ikasaidia mtu kwa sasa. Mtaje kwamba hatutaweka kwamba ni kiti ambacho kitakaa muda mrefu. Kama bado tunajipanga. Mimi swala la uwanja, mimi nataka niseme hivi. Unajua kuna baadhi ya kaunti ambazo zimefanya sawa. Mwenzangu Saila samiguzia pale Oparanya. Si hatu kila kitu tunapeleka Kakamega, hapana. Maana tunapeleka kwa sababu mimi nimekuwa juzi Jumamosi pale Masinde Muliro, chuo kikuu cha Masinde Muliro. Ijumaa TV Magharibi ilikuwa pale Buhungu Stadium kwa mhafla ya Bwana Oparanya. Kile kiwanja ni kiwanja ambapo kiko standard. Manake ndo manake unaona talanta sasa nzikwa ubaya maeneo ya magharibi wanapenda sana kulala Kakamega. Kisha swali la pili ni kuwa Ken, ni mara nyingi tumelia kwa hili swala la viwanja. Serikali kuu pia kwa ajenda zao nne walikuja wakatuambia nini? Viwanja. Kila kaunti itakuwa na kiwanja. Unaona iko wapi? Swali la pili Ken ni kuwa Kenya mzima iwapo tutatenga fedha nyingi turekebishe. Wanasema tumerekebisha Nyayo, tumerekebisha Kasarani, sasa Kasarani si ya kucheza mpira mara kufanya nini. Hiyo hizo sendi ambazo tunamwaga hapo ziko wapi? Shikilia hapo. Wacha tuangalie Musa Otieno mambo ambayo aliweza kuzungumza kuhusiana na mambo haya. Vile vile tutakuwa tunamsikiliza Sonelwe Michael ambaye vile vile ni mwenyekiti na vile vile mtoto wa kike ambaye anapigia Harambee Starlets, nazungumzia Fifian Kairosen. Tuasikie tu jinsi ambapo waliweza kuzungumzia masala ya viwanja humu nchini. Tukirejea basi tutakuwa tunapaa kabisa. About ile nishana through the fight between the federation and the government again, ni situation ambayo si naweza sema sipo, kwa sababu kama wachezaji, kama mareferees, kama unajua mavilabu zetu ambao pia zinacheza, unajua wachezaji ndio watakuja wataumia, kwa sababu kama kuna wrangles, mimi na believe people need to come and sit down kuangalia what is happening, because ukiangalia whatever we have done even with the federation, kwangu ndio nasema there are so many strides ile federation imepiga, said everybody will like whatever they are doing, but as stakeholders not to come pamoja on the table kuangalia what is the better. But najua the most important thing, watu wataki change, na change waga so difficult in a way that I was fresh. Yes, I'm worried. I'm somehow worried because then what it means, what it follows is a ban, probably a ban from FIFA if there is interference in the running and management of FKF or what have you. So if a ban is forthcoming, then it means our international activities you know will be damaged. Will not be able, as Vihiga Queens for instance, be able to go, because our plans are we should be in Egypt by the 3rd of November, which is Wednesday next week morning hours. So if anything happens between now and Wednesday morning, then it means our international activities cannot go. So what does it mean to us as Vihiga Queens for instance? It means that all the work that we've been putting in all these years is going. Me personally it's any effect juu si plan kucheza ball tu Kenya peke yake, na plan kucheza ball na kwenda upro, which sahi wakiban Kenya football itakuwa noma sana kwenda upro na ama kucheza nje ya country. So it had to affect big time juu ndo kitu sisi tunategemea as footballers. Okay. Naweza taka kuambia Ministry of Sports Amina Mohamed that to consider sisi madem, na Kenya kabaniwa saa hii inaweza affect sana madem wengi. Moso mi personally kama Corazon Aquino nimeinvest sana kwa
hapa mali nimefika. So sasa hii tukabaniwa mazee itakuwa imeniua sana. So alafu tena itakuwa imekill ball dream mingi za madem. So kama kwenda huko next year kucheza World Cup 2023 tuko na high chances sana na high possibility ya kucheza hizo vitu zote. Na ukiangalia mostly madem hapa nje tumia hivi sasa kuna rugby 7 kule. Kwa hivyo kama kuna kitu yote ambayo inatakiwa irekebishwe tutarekebisha. Lakini kwa sasa tunaitumia kwa rugby. Jana nilikuwa Kasarani, kulikuwa na michezo huko pia. Kwa hivyo hazikai bure bila kufanya kazi. Na CAF pia wametuambia kwamba zile michezo zinakuja mbili za Rwanda na zitafanyika pia Nyayo na Kasarani. Kwa hivyo lazima pia wafikirie vile wanavyosema. Mambo jinsi ilivyo, jinsi ambavyo wameweza kuzungumza vivyo hivyo ndivyo kauli vya kwao inazidi kukaa. Wacha niangalie wale ambao wameweza kujiachilia kupitia pande za ukurasa wa Facebook na zungumzia kule kwingine ambapo mzungu alitengeneza na akarahisisha kwa kutunganisha. Chero Chips na kucheki sana Austin Olwoj Aora ushazungumza. Ami Mjumbe Dallas na kucheki, Lucky Boy na kucheki, Abdalla Ramazani na kucheki, Masifa Baski na kucheki sana. Cyrus yupo na mcheki vile vile, Evans na kucheki sana. Embrace Maside na kucheki. Ashazungumza Dennis Omuri Kuchi kutoka kupande za Kapenguri unasema kwamba unafuatilia kabisa. Masi vile vile ashasema kwamba yupo tourist hotel in Bungoma. Anakula anazidi kupiga minofu akitutazama moja kwa moja. Wacha tuzungumzie masala ya majuu. Nuno Espirito Santo shoka imemwangukia. Jiwe limempiga shingoni katika upande wa Spurs. Inaashiria nini kwa Tottenham Hotspur kufuta wakufunzi baada ya kufunzi? Mimi kwangu vile ndiyo umesema kwangu hata sikupendelea huyu jamaa kuingia. Yeye Wolves ilikuwa ni timu yake na alishikilia. Hiyo ni rika yake. Unajua kuna acha vile unaweza ukatoa Newcastle coach ama uko chini Crystal Palace ukamleta Arsenal ama Man City ama Man U. Wolves huyo coach alikuwa ni rika yake. Alikuwa rika yake. Tottenham ilikuwa iko na shida mingi. Pochettino angebaki. Oscar Wesonga chini ya dakika 0. Unazungumziaje Nuno Espirito kupigwa kalamu? Mimi Nuno Espirito ni mkufunzi mzuri kitu cha kwanza kwangu. Lakini unajua Tottenham squeeze Tottenham imeharibika. Si Tottenham ambayo tulikuwa tunaijua. Na Tottenham ni timu tu ya kawaida. Unaona King Ken? Tottenham si timu kubwa na si timu ndogo. Iko tu pale kuharibia timu zingine mapoint. Unaona? Sasa Nuno Espirito angetulia pale Wolves. Ingekuwa sawa. Lakini kwa sasa kama mpigo shoka atulie, maana yake niko sure. Mkufunzi ambaye atakuja kuchukua tena mikoba ya Nuno Espirito hata kaa hapo. Maana hicho kitu ni moto kwa sababu pia wachezaji pia hawajitumi. Wachezaji wenyewe hawaandikishi wachezaji hawajitumi. Safi sana. Na anazungumza Lucky Ariano anasema kwamba yupo ndani kabisa kwa mpigo. Tena Saidi anatufuatilia moja. Anasema aje kuzungumza ama atatoa. Ajazungumzie Nuno anakulia wapi? Anakula wapi? Anakula wapi laji? Kwa Mama Lucia wapi? Mambo na lanji msubiri huko nje. Wacha tusonge mbele mtazamaji ambapo timu ya Manchester United vile vile Liverpool vile vile Manchester City kulinuka kwa wengine vile vile kwa wengine ikawa ni furaha. Nataka kuzungumzia Leicester City dhidi ya Arsenal speed tu chini ya dakika moja. Sawa, mimi kwangu nasema weekend kuna watu walifinywa, kuna wenye walikuwa ruza, kuna wenye tulienda makabati madraw, tunaitanga makabati. Weekend leo ni Monday Blues, we are there, we are surviving. Kwangu nasema Leeds ya Arsenal. Arsenal mimi nilikuambia wamekuja. Wajiorganize tu kwangu, hongera Arsenal kupiga. Saizi wako na point 17, wako na negative ya goli karibu goli moja. Wakishinda hivyo tena ni vizuri. So long as wajiorganize na wajua wanafanya nini kwa uwanja. Sisi kama Liverpool tumedraw 2-2 ni sawa, si mbaya. Mpaka saa hizi tungali unbeaten. Na tunakuja na unajua Anfield kila saa timu ndogo sikikuja sinatubabaisha. Kama unaungana na mimi tuko na injuries karibu 5 key players. Unaona Fabinho, Mati, Busijui nani. So uliona Lukunga huko nyuma na Van Dijk hawaelewani vizuri, lakini Lukunga kama anapata timu kubwa atachipanga, lakini hizi timu ndogo bado hajasoma vizuri. And then pia tulifunga goal kama ya Mohamed Salah na ilikuwa off. Mimi pia hapo sioni ilikuwa off kwa sababu ilikuwa off.
Oscar Wesonga, tumalizie. Manchester United aliweza kuamka na kumpiga Spurs. Hali ambayo imepelekea Nuno Espirito kupigwa shoka. Manchester United aliamkia wapi, na ukiangalia mfumo ambao aliweza kutumia, aliweza kubadilisha zaidi. Mimi naweza sema hivi, mfumo ambao alitumia. Acha kwanza tuanze na ulinzi ambapo Maguire, Lindelof, Verani, alafu Luke Shaw akakula pembeni kule, alafu Wan-Bissaka akakula kule pembeni. Cavani na Cristiano wakaanza pembeni. Angalau alianza kusisimuka. Kisha unajua ukizungumza masuala ya kisoka, historia ni msema kweli. Kihistoria anasema kuwa mwana Manchester au anapochuana na mwana Tottenham Hotspur ni wakati rahisi kwa Manchester kumlabua mwana Tottenham Hotspur. Ndio maana yake mwana Manchester alitumia ile nafasi yake vizuri. Kisha angalia kuanzisha pale experience wawili, Cristiano na Cavani, kisha kuwaondoa kuleta pale kinda mmoja ambaye ni Rashford. Kuna uzima, Rashford alikuja akapiga bao. Na ukumbuka Rashford, hii ni mechi yake ya pili kwenye EPL. Na amepiga bao. Ya kwanza piga bao, ya pili piga bao. Anazungumza pia yeye. Ashazungumza. Lakini mimi kwangu nasema hapo jana kushinda Manyu, kushinda mimi sioni ni kitu kubwa. It's not a big deal. Because mimi sijaona kama wamefufuka. Hiyo ni rika yao, nilikwambia kila timu ikipata rika yake bado. Weekend wanakutana Man City, nitajua bado. Mimi nakwambia bado. Hiyo ni ratili. Timu kama Chelsea pia kushinda. Ushazungumzia Manchester City. Manchester City alipigwa kibano cha magoli mawili sana. Ilikuwa inaashiria nini? Licha ya kwamba alikuwa na nyekundu. Manchester City. Nyekundu tusiiweke hapo. Nyekundu ilikuwa walipigwa mapema. Nyekundu alipewa kama ashapigwa, kama goli moja. Iko sawa. Napata kama umfanya makosa na uwanjani, makosa ya uwanjani yanaishia uwanjani. Kadi nyekundu iko tu sawa. Kisha unajua Crystal Palace, mimi usema hivi, Crystal Palace, hizi timu ambazo zinatumia wachezaji wengi wa asili ya Kiafrika, hizi timu husumbua sana. Angalia Crystal Palace ilipokuwa ikichuana na Arsenal. Arsenal tulikuwa ni kama tushashinda mechi. Lakini Crystal Palace walitupeleka, wanakatupeleka kwa sababu gani? Wale wachezaji wa Afrika, wana manguvu, wana kasi na hawachoki. Haya, angalia mwana Man City, wachezaji wao ni wazuri, wa kiwango cha juu, lakini ni wa slight kidogo. Kisha zile mechi nyingi, unaona, unacheza leo, kesho unafikiria unafucheza UEFA, inafucheza Carabao, ndio inachangia Man City pia kupigwa na mwana Crystal Palace. Kisha mkufunzi Patrice Vieira, siwezi mwache nje. Maanake ameweza kukusanya wale wachezaji na kuweka kwenye mfumo mzuri. Na Patrice Vieira kwa bivi sasa, mtazamaji, Patrice Vieira atasumbua. Malisia, Chelsea anaashiria ni Chelsea ashawaacha Liverpool na alama tatu. Bado tu, mimi nilikuwa nakwambia kuwa Chelsea hata pia kushinda bado. Uliona kipindi ya kwanza waling'ang'ana kabisa. Wakuja wakatoa Kolokande, wakaleta wachezaji wengine, baadaye wakapata ushindi wa bao tatu, wakapata points tatu. Ni sawa, sisi tumedraw. Lakini ndio nilikuambia, mtu akipata rika yake anaendelea, anaendeleza matokeo mazuri. Lakini tungali, wacha nisungumzie Man City kidogo. Man City uliona kipindi ya kwanza wakakuwa na hao wachezaji na hasira, wakafuta usaha, shida wote, akili zao waliconcentrate kwa saa wakajua hapo kwa uwanja wakapoteza. Kila sami wanasema mchezaji lazima aconcentrate kwa uwanja. Uje, umeingia kwa uwanja kufanya nini? Apo, bila mimi tumekuja tumefanya nini? Kwa sababu ya muda. Neno lako la mwisho. Mimi neno langu la mwisho nasema, kama sisi kama wanasporti tuendelee, nyinyi watazamaji wanasporti mwenye mko nje, sisi ni TV Magharibi, fanya page yetu ya TV Magharibi, YouTube yetu ya TV Magharibi, fuatilia, tuma comments, alafu tusidi kupiga kisport. Oscar Wesonga. Ukimalizia tu, kisha wataje wengine pia waisi raha. Itakuwa inapendeza sana. Wacha wataje kwanza, ambapo wakiongozwa na mpiga picha wetu Evans Onda, ambaye ko ange kabisa, Masembres, Philip, Abraham, Feva, Malin na nani mwingine, Rico Amosi, wote ndani wakiwa ndani. Mimi jambo langu la mwisho ni kuwa kwa leo, unajua sport kila wakati, sport ndio imerejea. Na kwa sasa na kwa shabiki, sport imerejea. Pale ambapo umekaa pale mtaani, kuna kitu kinaendelea cha sport. Unaenda, achana na mambo ya Manchester United. Mambo ya Manchester United achia, acha talk sport, sawa? Lakini wewe fika pale mashinani, nipatie habari zako za mashinani. Kisha swala la viwanja limekuwa swala donda sugu hasa sana. Mimi mwenyewe Oscar Wesonga nakwambia kuwa kama kocha anajielewa, nitalizamia na nitakuwa nafanya makala ya swala la viwanja. Lakini alafu mimi mwisho, je, mtazamaji, umeshika kura? Hiyo ni kitu muhimu sana. Umeshika kura? Kidogo tu hapa na kidogo. Kidogo tu, kama sisi wana talk sport, kama mimi mwana talk sport, mpenzi wa sport, kama ni Mkenya, najua tunaangaziwa hata paka na wazungu. Kama ni Mkenya, nenda pale, shika kura, manake kesho leo ni siku ya mwisho, ni kesho. Na hakuna kuongeza tena. Mwacheni hapo. Kwa sababu masuala ya kura ni haihusiani na mchezo. Ipo wana sport pia. Tufungie hapo mchezo. La kwangu la mwisho kabisa ni kuhakikisha kwamba kukushukuru ewe ambao umeweza kuhakikisha kwamba unakaa ndani ya TV Magharibi.
hadi muda huu, na ninasema kwamba kila siku dua kila hatua, dua kila unyayo tunazidi kuombeana. Niite King Kennedy Ema na tumesepa.